wasamburu nirekete na nikumana na ruo gukororo higetu na makiria kumana na kinguki gia COVID-19 na kiria gia shoke gutharia biashara nyingi guothe bururi-ini eri gukiri uguo mathikota aria maikaraga gicigo-ini giki riu ni marikitie gukorwo makiamukira mathana maria mekumateithiriria na ucenjia wa riera na uria uthiite na mbere na kuhutia bururi na njira nene gukiri uguo hindi yari kana hindi ya igongona riri ria urugoria riu ni mathiite na mbere na kuria metikire kuhimbiria uhandi wa miti makiuga ati ino ni njira imwe ya gutigirira ati bururi ni wekurana na makiria kumana na ucenjia wa riera guku magithii na mbere na kuonio njira itiganite cia gutigirira ati ni mathaitira marairie. Kwanza hii park kitambo, wakati korona ilikuja ilikuja kabisa, kila kitu kapotea. Na wakati tuliona juu hii park ni ng'ombe, ndio tuko na kama community ya Lorubai na ma community wote yenye kwa karibu sana mpaka hapo, kwa sababu kuna Westgate, kuna Loruko, kuna Kiltaman. So hii ndio ilikuwa ng'ombe yetu. So wakati ng'ombe ilikuja ikapoteza maziwa, tukafanya aje? Hakuna vile tutafanya, kwa sababu kila kitu imepotea. Corona imekuja imeharibu kila kitu, na sasa hizi kama community hakuna kitu tunakuwa tunaangalia, ni impact tu. But actually governor alikuja akafanya kitu ya maana sana. Governor alikuja na community, watu hapo kwenye karibu na hapa, karibu na park hapa, na akatuambia kwamba akatupromise kwamba atakuja kufanya kazi hii park ionekane, na pia akakuja kufanya park. So hii park tunaona kabisa inakuja kufunguliwa na ishafunguliwa, na kasi pia inaendelea mzuri. Naona wageni wameanza kuingia na tunafurahi kama community wa hapa. Kama mimi mtu wa kwanza najua nyingi, na kwa sababu park imekaribia, car park sasa inafunguliwa, na tunajua kwamba kazi kana kwa wingi, na tunapenda kabisa hiyo, kwa sababu kama kijana sasa sina kazi na nategemea hii park ikifunguliwa nitapata kazi, na sisi tunafurahia na tunasema kama community well done, kwa sababu governor anafanya kitu ya maana sana, na tunashukuru kama community wapo karibu, sababu hiyo ndio kiko tunasaidia. Hakuna kitu kingine kwa tunategemea ni park tu peke yake, kwa sababu kama mimi niko karibu hapa, kuna hizi manyata kama hii ya wasungu hapa. Wasungu pia walikuwa manyata, walikuwa wanategemea wasungu, na hawa walikuwa wanauza vitu zao dhuru wa wasungu tu wengine hapa, na bila wasungu hawa kina wao wanauza changa hapa, hawa warenyo wanaimba hapa hawatapata pesa, hawa kina watoto pia hawatapata. So tunategemea park kama community hii ya hii wenye wako karibu na park hapa. So tunasema asante tu Lelit, kwa sababu wewe ndio umekuja na hiyo maono mazuri, na umekuja pia kuwa leader wa kwanza kuja kusema kwamba utatengeneza hii park, na tunasema kongole kwako, umefanya kitu ya maana sana. Karibu yote kwa kada kali Samburu na chumusa, na watu wetu wakapoteza kazi wote wakaenda nyumbani. Mwendereri wa Muthingi TV na gitio kinene tobe tuikerie na tukihundukane turahundukana.